Mtazamaji, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe. Naarifiwa kwamba tuko naye Kiprop kutoka Capsabet. Kiprop, hujambo? Sijambo. Karibu sana kwenye nipe nikupe. Mnene huyo hapa atakuambia yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana hii leo. Haya. Kiprop? Leo nipe nikupe yetu ni rahisi sana kwa sababu serikali imeahirisha kufunguliwa kwa shule. Kwa hivyo mimi nataka tubadilisha maneno ambayo yanaanza na a, kama ahirisha. Ahirisha. Maneno yanaanza na a. Askari. Anza. Adabu. Amurisha. Amurisha, angaza. Angusha. Aghalabu. Andika. Auni. Agua. Angalia. Angali. Atamia. Nguo anua. Anika. Chunga usende ahera. Aheri. Asante. Wow. Kiprop, kazi safi sana. Safi. Kwa kushiriki nipe nikupe hii leo.